mbona sikuweza, kwa hiyo lakini kaikeep kwamba nitakuja tafanya hiyo kitu. Okay. Kwa hiyo nashukuru Mungu sasa hivi imewezekana. Yeah. Okay. Hivi mara ya kwanza ulikuwa na kawaida ya kumfanyia surprise hivi au yeye ndo anakuimpress kwamba ah kumbe inatakiwa tu zawadiane hivi? No, sisi kwenye mahusiano yetu na zawadiana hivyo hivyo, sio tu mpaka birthday au nini. Hivyo unajua kuna vitu vidogo vidogo, vitu kama dhahabu, sijui na hizi diamonds, tanzanite, hivyo maperfumes, manini, ma vitu, ma handbags, ni vitu hivyo, maua pia, ni vitu yani viko kama katika maisha yetu kila siku. Okay. Tu vinaongezeka tu kwamba labda zamani kwa baba unaweza ukamnunulia chain labda karat 18 au karat ngapi, sasa hivi unaangalia hata grams zinaongezeka, karat inaongezeka, kama ina karat ni hivyo unajua. Yani hata zamani kama ilikuwa ni pochi aina fulani hivi inabadilika. Mm. Kwa lakini vitu tu viko katika mzunguko wetu wa maisha. Ila vitu kama magari na nini ilikuwa hapo. Ilikuwa ni plani ya gari hii ama ilikuwa ni plani ya gari nyingine? Plani ilikuwa gari nyingine. Of course yeye kweli kuna gari ambayo anaipenda sana, lakini sasa unajua wakati mwingine na mimi niliahidi. Unajua kuna wakati unakuwa katika nafasi ambayo una vitu vinawezekana, afu kuna kadi naona bado. Unajua pia changamoto yetu nchini kwetu makodi ni makubwa sana. Kwenye kununua magari, gari nyingi bei zinafanana fanana, yani kwenye kununua, lakini kwenye ukishaileta hapa kulipia kodi yote gari zinatofautiana sana hapo. Kwa hiyo gari anayopenda yeye, of course Mungu akijali ataipata nadhani kabla hata birthday yake nyingine. Hiyo ni gari anayoipenda yeye. Wewe gari yako ambayo unaipenda hiyo ni top top, yani nenga mimi nataka siku moja nimiliki hiyo gari. Ni gari gani? Gari ambayo mimi naipenda hiyo hapo. Hiyo ulionayo? Yeah. Oh. Yeah. Okay. Nenga na kwa sababu na wewe ni mmoja kati ya watu ambao pia unadondosha gari hii kwa mke wako. Na maneno yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na gari za namna hii. Kuna mfanyabiashara mmoja mkubwa sana juzi kati naye alidondosha gari ya namna hii. Akasema kwamba gari hizi bei yake ni milioni 450. Kwa sababu na wewe umeileta safari hii Bongo na umemzawadia mkeo. Tuambie thamani yake ni shilingi ngapi? Gari zinatofautiana vitu vingi, zinatofautiana miaka, zinatofautiana features. Zina hizi gari kuna kama hii, kuna long base, unaelewa? Kuna nyingine zinatofautiana. Kwa hiyo kuweka maximum price zinatofautiana. Kuna inazidi zaidi, kuna inakuwa chini kidogo. Hii ni ya gharama, lakini si gharama pia sana, lakini sio chini sana. Kwa hiyo inaweza kaa zote Defender, lakini kuna 110, 130, umeelewa? Engine pia zinatofautiana, miaka zinatofautiana, unaona? Kwa hiyo hizo specification ndo zinafanya gari hii iwe na bei hii, iwe na bei. Kwa hiyo of course alichokizungumza yuko sawa, ndo rank ya yani thamani ya hizi gari. Okay. Yeah. 450 tunacheza more fresh. Inaweza kazidi, inaweza kawa chini hapo, you understand? Yeah. Okay. Yeah. Sawa, hii ni gari ya ngapi sasa inaingia kwenye familia? Sisi kwa sasa tuna gari gari ni nyingi, lakini mimi na gari 4. Umeona wife ana gari 4 naye nadhani, kwa hiyo itakuwa 8. Hii itakuwa gari 8. Amjifikiria kumnunulia naye gari yake fulani hivi kwa nayo anayo Alphard ambayo inampeleka shule. Kwa hiyo inakuwa ni ya 9 au ni katika 8? Katika hizo gari 8 na anayoipo. Ah, okay. Tuna kwa sababu hajakuwa bado na tin number na nini, kwa hiyo iko katika majina yetu. Nice. Lakini yeye ndio mtu ambaye anatumia zaidi. Kwa hiyo Bilnas sasa hivi tukisema Bilnas na Nandi ni matajiri, tunakuwa tuko sahihi, si ndio? Inategemea tafsiri ya utajiri ni nini. Kwa mimi ambavyo naona bado tunapambana. Tunashukuru Mungu tuna vitu tunavyoweza kupata. Mtu mwingine anaweza kaviona kama ni vitu vikubwa au vimekaa katika picha hiyo, lakini bado tunapambana. Nikiweza siku moja nikawa labda na kituo cha watoto yatima labda anakiendesha mwenyewe na watoto yatima labda hata 50 na wasomesha, na nikifika hatua hiyo na kim majukumu ya ndugu zangu labda, kwa sababu bado mimi bado na ndugu zangu wengi bado hali zao sio nzuri, sijakamilisha vitu vyangu vingi, natamani nikamilishe vitu vya ndugu zangu alafu pia na watu wengine watubaki, kwa sababu sisi tunaimba muziki, tunafanya biashara, tunasupportiwa na Watanzania, lakini kuna Watanzania wengi bado wako katika hali duni kama ambavyo mimi nilitoka. Kwa hiyo natamani kuona kuna watoto labda hawana wazazi au watoto ambao wamekuwa katika mazingira magumu, labda na adapt kadhaa, au hata kama sio adapt siishi nao, lakini wanaishi kupitia kile ninachokipata. Nikifika huko
naamini nitaona kuna hatua nimepiga, na nikifika pia kuajiri laba na watu laba ni maajiri laba watu 1000 nimetoa ajira hiyo kwangu mimi nitaona au watu 300 au watu 400 au hata 1000 tu nikiweza kuajiri. Sasa hivi bado tumeajiri watu wachache, kuchukua watu wa dukani, watu wa nyumbani, bado hawafiki hizo hesabu laba za 300 ambao wanaishi kwa kutegemea au 200 bado. Okay. Sawa, Nandi akati anazungumza hapo wanasema hii ni robo ya mafanikio yenu, si ndio? Kuna baadhi ya vitu ambavyo mnavifanya kimya kimya. Labda pengine mtu anaweza kuona hizi moments za unamzawadia mke wako gari yenye thamani kubwa na una magari mengine. Mtu akajiuliza mara mbili mbili, Nenga ni mziki tu na hizi biashara zake? Kama ulivyosikia watu comments zimekuwa nyingi kwa tunazungumzia kwa upande wa Chino, umesikia? Chino ametoa natulea wapi na nini? Mziki tu ama hem tu tuweke clear there kuhusiana na hii. Mimi mwenyewe nime naaga hivyo, lakini ni comment za watu. Unajua mfano, kwa mfano Chino mdau tunaozungumza mimi na yeye, Chino ana show. Kwa hiyo anaingiza hela wakati huu mimi nafanya interview na yeye. Kwa hiyo kesho akinunua gari mpya utasema ni uchawi au ni nini? Of course mimi nampongeza Chino, amefanya dancers waheshimike zaidi, lakini anapambana sana. Mimi nakumbuka wakati tunafanya festival, kumpata Chino inabidi nimwambie wiki 4 kabla.